Kwa hiyo sasa hivi nimekuja na ngoma nyingine inaitwa Goodbye ambayo nimefanya mimi na mwenzangu mwingine anaitwa PJ. Sikiza vesi ya kwanza na vesi ya pili ndio utakuja kugundua kwamba kumbe hii nyimbo msichana analia, anatendwa kila siku. Goodbye inahusu mdada ambaye amechoka. Unajua amechoka na matatizo ya mume wake, matatizo ya boyfriend wake. Unajua kwa hiyo anataka kumwacha. Lakini sasa katika swala zima la kumwacha hana uhakika wa huko anakwenda. Kwa hiyo inabidi akubaliane tu na kile alichonacho. Tukatumia zile train, tukatumia nguo za harusi. Watu wengi wataniuliza kwa nini train. Nilitumia train kwa sababu nilichotaka kuonyesha kwamba ni safari. Unajua kwa sababu train huwa ni ina represent kusafiri. So mwisho wa siku ilikuwa kwamba at least maisha ya watu yanakuwa kama safari. Ina maana kuna sehemu utafika, utapanda, utateremka, and in relationships zote zinakuwa hivyo. So I hope mwisho wa siku, kwa sababu watu wote walivyoenda wamekimbizana kwenye kule mabewa, sijui wamefanya nini, at the end of the day walikuja wakaweka tofauti zao pembeni, wakakubaliana kukaa pamoja. Okay, katika video yangu ningependa sana watu wa focus katika vitu vichache. Wewe katika video nzima, lakini vitu vichache kama pale nilipokuwa nalia ndugu zangu ni pale, yani ilibidi niweke maji kwa sababu machozi yalikuwa magumu kutoka mbele ya kamera, so ikabidi niweke maji. Lakini pia ningependa watu waangalie mwishoni mwa video pale walipoamua kurudiana. Unajua tunataka ku send out hii message kwamba kubadilisha watu. Unajua sometimes sio vizuri. Unajua kwa hiyo tunatry kuambia watu hata kama ni vigumu, upendo na konka kila kitu. Unajua watu wa try ku stick na watu wao. Unajua yeah, itapunguza mambo mengi yanayotokea kwa vijana. Sasa yenyewe matarajio. Siwezi nikasema kama nawasifia sana. Wanaweza kufanya mziki ambao artist wengine hawafanya. Kwa sababu kukutana imba live ni zaidi, mtu mwingine anaweza kusema watu wale wanatumia CDs, wanafanya backup na nini. Hicho ndio kitu ambacho kilinisukuma sana kuweza kusema kwamba nawahitaji watu hao. Kwa hiyo nadhani huu mwaka tunaweza kusema ndani hapo, ningechanganya hesabu na tutasema kwa kizungu zaidi 2012. Ina maana kama unagawanyika kwa mbili, nami nimechukua artist wawili ambao tunaweza tukatengeneza zaidi ya bilioni mbili.